Abe. Yes. Uko na furaha? Si ninachanga venye umejitayarisha bio. Ndio nimemaliza basi. Eh. Tunaweza enda. Haina shida wewe, ni sawa nitakupiga punje alafu. Mhm. Basi asante sana for the weekend. Ah, si mention. Hako ka weekend ma movie ma nini yani yagalia nyumba venye ni safi. Tu bio popale ni tu safi. Eh, jina mansion afu nitengeneze nini? Ah, makusha tutatengeneza. Ah, sawa basi. Sasa nataka tupagane. Mhm. Venye utakuwa terrestre na kuja every weekend. Ah, si usijali nitakuwa nakuja. Sini sawa? Ah, sawa wewe. Twende nikupige punje. Wacha nikufikishe hapo kwa stage. Ini. Washa nisikupeleke pare sana. Ai be. Sistaji iko tu pare. Ni pale, twende. Sasa unajua niko na shida ya unaona jamu wangu wa bushari, ule wanyama anafugaga mapema. Mhm. Ule mama wa kibataski, ule wa kuniuzia boga, ule wa kukatakata pia anafugaga mapema. Sasa nikienda pale nikikukalisha gari mpaka ikuje, nitaumia. Ai babe, ni tu pale dakika mbili. Ah, hapana sweetie. Unafunisimamishie gari. Ah, si gari tu utasimamisha tu. Si next weekend si bado tutakuwa pamoja. Si ndio? Sawa basi. Sawa sawa. Mwa. Nini uni hug? Ni hug. Nini ulikuwa unatafuta oh ni direction. Sasa direction unaenda hivi. Direction gani? Si stage ndio ile. Ama kama utakosa hivyo huyo mayai unaenda kutafuta unaweza? Unasema nini babe? Eh? Unasema nini? Si stage ndio ile ulikuwa unanipeleka. Kwani sikuizi shida? Wewe ni nani nimekuona na mzee wangu? Wewe ni nani? Mbona unaniuliza hivyo? Unaniuliza kama huu? Wewe ni nani unakuja hapa ukinishika? Unauliza nani hapo? Ha? Unauliza nani? Wewe shida kwa nini?